Demystify. There's a time we were praying here and somebody akakuwa captured by the Spirit of the Lord and the Spirit ika manifest. Some of our brothers here walikuwa nampatia kikombe ya maji because they did not know what was happening. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na sometimes what do you do ukiwa uko nje? Uko peke yako kwa nyumba ni saa 6 ya usiku unalala. Na saa ingine saa hiyo Njoroge zimpigia simu ashike ameiweka silent. Amen. Hallelujah. What do you do na wewe ndio uko hapo? Na shetani ameleta kiburi yake. Hallelujah. I want you to know also to know your position in Christ. The power you have, the authority in you and how it is used. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Reverend Faith kwa kutusomea vizuri sana. From Genesis, when we had God creation, God doing all those wonderful things, when we had the prophets, we had the judges, we had the kings of Israel, we have a shadow of what deliverance is. We see the children of Israel in captivity, in bondage, and then we see Moses coming in with the power of God and setting them free. Then you also realize that God can put his power in things. Sema things. Things. We saw the rod of Moses that parted the Red Sea. We saw the rod of Moses that swallowed the snakes of Pharaoh. We saw the rod of Aaron that budded when other rods did not bud. So all these things were shadows of what the power of God can do, or the power of deliverance. But when the Master Jesus showed up, he is the deliverer of the universe. Amen. Somebody say amen. Amen. When Jesus came, he came to set us free. He came to deliver us. Because already we were sold to sin and we were sold in bondage. In Mark chapter 1, from verse 23, the Bible clearly shows that when Jesus showed up in their synagogue, these were normal Jews. These were people born of the covenant of Abraham. They had no showing of anything that was wrong with them. But all of a sudden, a man among them started crying out,
and akaongea akasema vitu zile watu wengine hawasemi. But the amazing thing is that the people who are there recognize that to have been an unclean spirit. Hallelujah. Amen. The problem we are having today, not so many people realize the presence of unclean spirits in their lives. And these are born again people. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. So you cannot deal with what you don't know. You cannot rebuke a demon that you don't know. If you go to a clinician or to a doctor, first of all, he has to look for what is ailing you. You give him the symptoms. Unamwambia nasikia kichwa inauma, nasikia tumbo sijui nini, ninaendesha, ninatapika. He gets that into record or to account that these are the things that this person is experiencing. Not every patient experiences the same symptoms. And even if they experience the same symptoms, treatment might be offered, might be different. Hallelujah. Amen. So many people are suffering under demonic bondage and attacks, but they do not know what to do. I'm here to enlighten us and give us strength. I want today it will be more of a teaching so that we can be able to learn. I'm just laying the foundation so that probably we'll build from there, because we want people to be free. Once people are free, people will walk in the grace that God has called them into. Amen. Hallelujah. Amen. Unclean, anything that is not of God is unclean. If a marriage is not from God, it will be an unclean marriage. If a business will not be from Jehovah God himself to you as a child of God, it will be an unclean business. Hallelujah. It will not support his purposes. It will not bring the glory of God as it should. If I may ask, because we are in a world that we use money, tunatumia pesa, sindio? Na tunahitaji pesa. It is very expensive to preach the gospel. It is very expensive to live in this world. Unahitaji pesa na unahitaji kufanya kazi. Lakini tunahitaji kufanya kazi zote. Bwana Yesu asifiwe. A Christian can own a hotel, but can we have brothels? Can we have brothels at any brothel am Christian? Hii ni biashara ya nara. Hallelujah. Mkristo anaweza own a bar? No. Ati hii bar ni ya reverend. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Iba ni ya reverend flani. Na ile iko pale, ile brothel iko pale ni ya canon flani. Can you imagine that? It's crazy, it's unimaginable, because it's unclean. Hallelujah. And the Bible also says, I want you to realize some of the unclean things zile ziko na zinakaa common. Poverty is unclean and it's of the devil. It's not of God. Psalms 24 says, the earth is the Lord and the fullness thereof. Kila kitu unaona na ile uone ni ya Mungu. God is not a poor God. Actually, the one who wrote Revelation tells us that his streets are of gold. Ukiwa na kapiska gold kama ako umespend pesa mingi sana. Hallelujah. Na ni kadogo tu, kule tunaambiwa streets ni za. So poverty is not of God. So many people tend to adapt. Oh, Mungu akipenda atanibadilishia. Mungu gani huyo? Hallelujah. Amka. Umekaliwa na pepo ya umaskini. Ikemee. Hallelujah. Na kuna pepo utakemea by what you do. If you go to work, pepo ya poverty will have no power over you. Over you. If you become contented, ukitosheka kulingana vile maandiko inasema, tamaa lust will not have power over you. Bwana Yesu asifiwe. They come under various names. But the Bible says, suddenly, a man with an unclean spirit. And this is what imekindia kwa kanisa. Because if we don't talk about the spirit of deliverance, it will not come to us. If we don't talk about the spirit of healing, healing will not manifest among us. If we don't talk about Jesus saving, people will not be born again. People will not be saved.
We need to talk about what God can do and what God is doing so that these things may begin to manifest. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa ni watoto wa Abraham. They were good people. They were Jews. Walikuwa ni watu wanaomba mara ngapi? Tatu kwa siku. Hallelujah. They are praying more than some of us here. Hallelujah. Amen. Yet they were possessed. Na ni watoto wa covenant. Sasa nataka kuuliza swali. Ni wewe ambao umetoka kwa huka ambaye nilikuwa ni mchawi na ni mganga. Hata bado mko na kiti, mko na paraphernalia zake, ile ilikuwa kiti yake, alikuwa anakaa pale mpaka mnaiheshimu. You know, mko na bado uganga kwenye. Now these people used to pray 3 times a day. Yet when Jesus went into their synagogue, kwa kanisa yao kama hii, kulikuwa na manifestation. So going to church, having time to pray, does not mean you're free. What I want believers to know is that Christians cannot be possessed, but they can be demonized in certain areas of their lives. So that two things can happen. One, if umetoka kwa a religious background, uta maintain your religious status quo. Mimi nimebatizwa, nimekelewa mikono, sijui nina, what else do we do here? We do all the things. Hallelujah. We sing good hymns. We worship very nicely. We dance to the praise and worship. Hawata kuzuia. Unless ndani yako kuna calling. Every time you stand, they will attack you because they know what you carry. Amen? Amen. So demons will do such things. One, they don't want people to be born again. But if you overcome because maybe you seek watu waliomba na watu waka na mhubiri akakuwa ameconnect na spirit ya Mungu na akaachilia neno, ukakuwa convicted, ukaokoka, ukadenounce, then they don't want you to serve Jesus. Hallelujah. Amen. We have Christians in this church who are members for in this church for the longest time possible I know. Yet they've never done anything in this church in terms of serving. They've never been an usher. They've never been in the choir, the praise and worship. They've never even brought somebody to church. Twende kanisa ni kwetu, kule kwetu kiombewa, Mungu anaweza kuguza. They've never done anything. But they faithfully come, they do all the rites that we do here as a good Anglicans. And those things will not take you to heaven. Let me show you. Hallelujah. They are good practices, they are good rites, kama vile the Bible may recommend. But we are at war. We've been delivered. We've been set free to set others free. If Jesus has healed you, you have been healed to heal others. If Jesus has saved you, you've been saved to save others. Not to pack the house of God. Si kuje ukae tu na ukae. Yesu anasema watu wazae matunda. John chapter 15 says, and any branch that will not bear fruit, the Father will cut you off. This means these people are saved. These people are living right. They are connected to the vine who is Jesus. I'm talking inside. Wachana na wale wako nje. Hallelujah. So kama you don't serve God, begin. Thank God for you ambao mmekuja kufanya missionary and evangelism. Hallelujah. And if you have time, please join me. Thank you for the brother who I may convert from being a Muslim to coming to Jesus. That is the greatest decision you've ever made. I think I'll try to invite the 3 Muslims I brought over. Hawa walikuwa wametimuliwa na hizi vitu. Wakaita imam. Imam akawatengezea sivyo maji inaitwa ya Quran. Wakakunywa, wakaoga na walikuwa na ubani wanafukiza. Wakifukiza hiyo usiku ndio hawalali. Wanachapwa, wanafanywa vituko. Sasa mmoja akakuja akaambia sister yao alikuwa ameolewa na alikuwa Muislamu akaolewa na Mkristo, wakampiga sana, wakaja kwa mchungaji. Siku ile alikuwa ni St. Luke. So akaambia wakuje hapa. Walipokuja wakakutana na Njoro Kisirani. Hallelujah. Amen. Nikakimbiza hiyo Kisirani kwenda wakimbiza.
Nikaenda nikabeba hiyo uganga yote walikuwa wamepewa na huyo imamu wao. Tukaileta hapa kanisani. Mwingine tulimwaga kwa choo yao alikuwa anasema mimi siwezi kuuza hiyo. Hiyo uganga ni takataka hii. Kwa nini naita takataka? Nina the maker of the universe. Jesus is living in me. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Then kuna ignorance. Kuna so much ignorance about the demonic. Because to my characters za watu zimechukua hizo forms sana. We are seeing people who are drunk, we are seeing people who are liars, we are seeing like right now tunaenda kwa elections. Ile witchcraft inakuja kuchukuliwa. Witch doctors niliona kwa Facebook na kwa Twitter wanasema witch doctors kutoka Western Africa, South Africa na wengine zibi Tanzania na watu wanasema biashara Kenya imeiva. Naomba Mungu anipe nafasi na ruhusa. Wakiingia hapa Kenya tuwaue. Amen. Semeni amen. Amen. Wanakuja ndio damu imwagike hapa. Unafikiri wanakuja tupate kitu nzuri? Mm-hmm. They are bringing unclean spirits. And these are things leaders in the country wanaenda kuchukua. Alafu the same leaders watakuja kwa pulpit zetu waombe nafasi waongeleshe watu. Mungu nipe nafasi. Kabla waingie hapa kiingie hapa nguke akauke tumzike. Amen. Waogope Mungu. Si wakuje tuwaombe Mungu ampe mtu kibali kama vile Daudi alipewa kibali apate uongozi mzuri. Lakini wengi wanakuja kutafuta uongozi wa kaibe tu. Very few members of parliament have got good CVs in their families. Wengine waliingia kwa hiyo parliament mpaka bibi akasema huko kwa nini aliingia? Hata afadhali skuli alikuwa yuko huko. Families zimevunjika. Wameiba pesa za constituency. Hallelujah. Amen. And all that is demonic. Bwana Yesu asifiwe. Na if we are ignorant, hatutaweza kuleta solution. Hallelujah. Maandiko inasema katika Luke chapter 13. A woman who had been bound from birth. Kwa hivyo mtu anaweza shikwa kabla azaliwe. Kuna mama moja alikuja hapa kanisani tukamwombea. Alikuja hapa na maumivu, ana machungu, analia. Akatuambia kazi zote ninafanya ninafutwa. Mchungaji alikuwa hapo. Akatuambia sasa tukamuulizaje, tukusaidiaje? Akatuambia mimi nilikuwa nimepiga mchungaji ulinipigia simu kaniambia nikuje. And actually that day mchungaji made a wrong call. Alikuwa anapigia Lady X, badala ya kupigia Lady X akapigia Lady Y. So Lady X ndo alikuja na Lady Wild walifaa kufanya nini? Takoti. Lakini Lady X alikuwa ni huyu mwenye mashida. So alipotuelezea tukaambia wacha tuombe. When we prayed for her, aka manifest demons ikasema huyu siku ile alizalitungwa katika mimba ya mama yake ndio tulimshika. We prayed for her, she was delivered. But that evening nikienda kuomba, nililia sana mbele ya Mungu. Because nilimuuliza, how old are you? Akaniambia I'm 44. Even before I was born, this lady alizaliwa into captivity. The devil is not a joker. Christians ndio joker. Ukiwaambia wakuje kanisani, wako na their issues. Wako na kule wamekuwa napewa distractions na shetani. Na nitaonyesha kitu sahi kwa Biblia kabla, because ni foundation na lay. Na kwa nini shetani anachukia deliverance? It exposes his kingdom. Anapenda kingdom yake iko invisible. And then nyinyi nyote you blame people for things that yeye amefanya. Mtu anashika panga na katakata watoto wake. Mtu amewalea, mtu amewasomesha, mtu alikuwa anawanunulia chakula. Alafu sote tunamshika, tunamcrucify. Ni sawa, let justice take its course. But amwezi ona, huyu mtu alikuwa ana take care of his family. Amwezi ona, huyu mtu alilea hawa watoto. Amwezi ona, aliwaleta kwa ubatizo. Amwezi jua kwamba leo kuna kitu iliingia na kuna kitu imefanyika. Baadaye ndio unamuuliza, unajua ulifanya nini? Anaambia mimi sijui. Unajua ni watoto wako, mimi siwezi watoto wangu. But too late. Shetani ashaondoka,
sisi tunaona huyu mtu tunampeleka kamiti miaka 20. Hiyo roho inatoka inaingia kwa nyumba nyingine. Semeni nimekataa. Nimekataa. Tutazikamata. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mwingine asiuawe kwa the same thing. Mkiona news siku hizi, can you watch what you're doing? Angalieni nini mnaona? They are pumping a lot of nonsense to you before you go to sleep. So that when you go in your dreams, it is only negative things that can come to you. The negative doors, the negative energy, everything that is not of God comes out at for that to you. Oh mama, gari imeanguka. Oh sijui nani alitukana nani. Ah sijui nini imefanyika. Na that is what mnapenda. Hata mnamkuji kanisani ndio saa moja. Lakini jiite kamkutana. Then Jesus turned to Peter and said, "Get behind me, Satan." Ebu turudie maneno. Sema, "Get behind me, Satan." Get behind me, Satan. Akamwambia, "You are a stumbling block to me. Wewe ni kizuizi kwangu. You do not have in mind the concerns of God. Anything that does not have the concerns of God is not of God, is of the devil." Amen. Be it in your marriage, be it in your workplace, be it in your children, you need to open your eyes. You need to open your eyes. What is the concern of God concerning this news unasikiza? If you are not listening, you get things to pray for. My brother, my sister, kuna shida na wewe. Kuna shida na wewe. Kuna kitu ingine unasikiza. Amkeni muone kazi za shetani. Mumkeme. Angalia vile watu wanafanya divorce. Angalia ni watoto wanapotea. Kuna kitu imeanza, watoto wanapotea, wanapatikana. Something is being done. Kuna software wanawekwa ya shetani. Watamanifest hapa mbele. Lazima tuamke kanisa tuombe. Tushike hizi vitu. Ndoa ziache kuvunjika, ndoa zimekishikanishwa kanisani. Na ndoa za huko nje za mitaro huko hakuna mtu azivunjiki. Wanakula shida tu na wako hapo tu na wanaendelea. Lakini wale walikuja hapa tukaiba, wakatupikia. Ati sasa tuongeleshane. We have irreconcilable differences. No, you are possessed. You have demons, both of you. Can I prove to you? Katika the Lord's Prayer, kuna mali Yesu anasemaje? And forgive us as we forgive those who sin against us. So, if your wife sins against you, what are you supposed to do? To forgive. Why you divorce? Hallelujah. Amen. I'm hoping tutakuwa na enough time. You'll invite people. We'll have good teachings. And at the end of all these teachings, probably one or two sessions, we shall be able to do deliverance here. Tutaokoa watu huyu hapa. Kuna pesa zimeshikwa. Kuna watu wapitaji. Hata sadaka nikiziangalia, mungu na zingine hapa zinakatuza waganga na wagonjwa. I'll show you. We'll expose the enemy. And I'm praying that we be given the grace even to do more. And even after deliverance, we do restoration. Whatever they stole, we get it back. Amen. Hallelujah. Amen. They stole your husbands, we get them back. They stole your children, we get them back. They stole your money, we get it back. They stole your health, we get it back. In the name of Jesus. Let's stand on our feet. It was just an introduction. Na ninajua kuna wale wameshajiona. Na kama umejiona, jiite kama mtaka. Hallelujah. Amen. Hakuna kitu haiwezekani. Bwana anaweza yote. Kuna msichana aliletwa kutoka shule siku moja amebebaniwa. Na head teacher na mama yake na wanafunzi wengine wamemleta, amefaint, atisijui nini anaanguka, alikuwa lose consciousness. Nikaambia, alipoingia nikaambia mweke chini. Akaniambia, "Chini huyu mgonjwa sijui." Nikaambia, "Mweke chini." Mama yake ingia hapa, wewe wengine wote toka nje mwende. Sema dismiss the crowd. Walipotoka nje, nilipoanza kuombea mama huyu alianza kupiga nduru.
na zimeshika masomo. Alitoka shule siku moja akaitwa akaenda kuchukuliwa na anti yake. Anti yake akamlaani. Sijui amantiwa na wazimu. Utalaaniaje mtoto wa dada yako? Lakini ninaelewa ni shetani, ni watu wako available kutumika na shetani. Lakini sisi pia tuko available kutumika na Mungu. Laana yetu itameza baraka zetu zitameza laana zao. Leo ukibarikiwa hapa, hata laana kama ilisemwa na mtu amekufa, hiyo laana imrudie yeye aliyekufa. Amen. Wewe ubarikiwe na Mungu aliyekufa. Hatutaishi kufungwa na utumwa wa shetani. Yesu ameshatuokoa. Yesu ametulipia gharama. Yesu ametuweka huru na tuko huru. Nataka uingie kwa maombi dakika mbili ama tatu. Chochote kile ambacho kwa maisha yako unaona ni kama ina influence ya shetani, nataka uikemee kwa mbele. Shetani, sina mikataba na wewe. Hizo mambo za wanadamu zinakusumbua, ndio zinaleta milango ya shetani. Ziambie ondoka kwa maisha yangu. Ondoka kwa maisha yangu. Bwana ameniita, Bwana ameniokoa, Bwana ana nafasi na maisha yangu. Oh yes, my Father, I thank you in the mighty name of Jesus. Every power of darkness, you have no power over these people. Every concern, every chain of darkness, every spirit, every unclean spirit, that has been troubling them in their lives, in their dreams, in their visions, in their missions, I command you in Jesus' name, come out of their lives in the mighty name of Jesus. Lose your home, every power of darkness. You've been tormenting them. You have been tormenting them. I command you in the mighty name of Jesus. Break and lose your home. In Jesus' name, they suffered enough. They suffered for so long. Lose your grief. Lose their children. Lose their careers. Lose their promotions. In the mighty name of Jesus, every power of darkness that has been hindering, that has been bringing battles at the front of, at the point of your breakthrough, I command you now. I command you now in the name of Jesus. Those who are sick, I declare their healing in the name of Jesus. Those who have been oppressed by poverty, I decree that poverty has got no hold on you anymore in Jesus' name. May God open these doors for you, for opportunities and His blessings on your life. Father, those who have no peace, I rebuke that tormenting spirit in Jesus' name. Amen. I decree the peace of God over their lives. And I thank you because God is here, my prayer and answer. I give you praise and I give you glory. Amen. For it is in Jesus' name we pray with you, Father. Amen. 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 God bless you.